Hapa ni Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Leo nimekuja kutangazia apartment ambao zinauzwa, zilizopo jirani kabisa na barabara ya lami. Bei ni milioni 500. Mazungumzo yapo. Umeona eh? Na barabara ya lami ni ile pale. Umeona? Ile pale ndio barabara ya lami. Kama unaviona gari imepita pale. Apartment zetu ni hizi hapa. Apartment zipo 4. Kila apartment moja ina vyumba viwili vya kulala. Chumba kimoja ni master sitting room, dining room, public toilet pamoja na jiko na store. Apartment zetu ni hizo hapo. Twende kwenye apartment ili uweze kujionea vizuri zaidi. Umeona? Yes, umeona mazingira haya. Kwa hiyo hapa nakupeleka ndani, geti ili hapa. Hapa nakupeleka ndani ili uweze kujionea vizuri zaidi. Hizi ndo apartment zetu. Apartment zipo 4. Kila moja imetengenezwa kwa mfumo wa vyumba viwili, kimoja master, sitting room, dining room, public toilet pamoja na jiko na store. Ni apartment zimetengenezwa kwa mfumo wa kisasa kabisa. Umeona eh? Lakini pia kila apartment moja inajitegemea umeme pamoja na maji. Na kila apartment moja inapangishwa kwa bei ya shilingi 500 kwa mwezi. Umeona eh? Apartment ndio hizi, ukubwa eneo square meter 1,100. Umiliki ni hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Mita chache kutoka barabara ya lami mpaka kufika hapa. Kama unaviona, apartment ni mpya kabisa. Ni mpya kabisa. Hazijamaliza mwaka. Apartment ni mpya kabisa. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji apartment kwa ajili ya kuwekeza, basi hapa ni sehemu sahihi kabisa. Kigamboni, mji mwema Ungindoni. Lakini pia kama unauza apartment, unauza nyumba, unauza godown, unauza beach plot, unauza yadi, unauza kiwanja, unaweza kunitafuta kupitia 0674285326. Napatikana Kigamboni yote. Kigamboni yote unanipata. Kwa hiyo karibuni na asanteni sana kwa kunisikiliza.